بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب سيد الثقلين والفريقين عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخير خلقه أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. كوزي ومامانغو ونانيانغو انتواشي يامانيازاتو نمازيميج كوزي مفوندي نوانيانتو بابا كوزي ikabiniro wale rumani na wamla shabani kwezi mtu mshemto kufula wale avenza mduye wa wamoja na uwantuku na mtu na wale rumani na wewe mtu kufu kwezi muji mtu kufu wa mzembe huu kwezi lbabu mtu kufrin wahayikum bitahiyati min indillahi mubarak wa akulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vale, mas engoa e chucha me diz a lâmpada quase gemendo. E a coisa de morir jovem de gemendo a vira, bem a marrom dori carapara já na quatro anos de agonia, caca jivio. Na vale mas engoa casa o amba alfele evani, e gemaya andra, e o mais irmão do Islam o azul. Bimana Il y a une étape sur la maison, une étape sur la touche. Les voies de Jimoya Handa et au Mesu Amadé, les maisons de Tsaoua, Ligia, Momo Jutukufu. Dans le Rongoamba, Naikati Javan, Wamsim Jenvan, Manasne Dil Aham Yanga Momo Jutukufu. Musijua pia ma vice-president wa Dinguran anu la msambu na mtumshe wa limanyangu mtumshe. Musijua feti ama mna mwana ya nsebewa, mwana mwana ya nsebewa, alulana mwana wangu uneli mwana tishamu. Bimana na ikansebewa uwamu kamangu. Manevya akami ya mtu yu mwapiza mtu yu mwizimu kamkale la di mtu mtu hana yu vila akami ya na vila akami ya tuya li nsembehu vani kwezi watu kufu wa mamangu na tuwashe wilmuni ya wamisi na msawwa mtu wa msauwa ni mtumisho wala nabiyama na kosilenga delege mtu mama mregedi munia marahaba na wamrega munia umbe lisante na wamrega lisante akile mkalimani waho ome muli ya onoti tui amriyo wana kwezo atukufu waso nchubaba jina ayambi jambasu zvenza mwe Qur'an ayahanda le alijal kwa wamuna wala nisa yoka wasi nchubaba keishi aya vili mathna wa thulatha wa ruba ve wasi wanchu baba wasu tafsiri hei mengos ayazu
Madame Zoum Katarama, Abidjan, Kouamon, à la Nissaï. Le Oukamba, qu'est-ce qu'on a maintenant couvert le drame, maman? Le caméra de Mouriki te fit diam touché. La Mouriki, le hijabiam, maman, vous êtes par un beau. Madame Zoum, subhanahu wa ta'ala, arrangons à Mouna Libasoula, comment un tout Libasoula. Ou un autre style, un style, du mal à bon droit, ça, ça va. Pour complémentarité, va. À la fois, on voit, j'en avais la main, va voir d'être en warahma. Si j'en ai bien, on voit, il dit, mahabba na chima. À ce que je dis, quand on va le jour, on va maman, mais j'ai le cas d'un goût, est-ce qu'on va se voir, mes amis? Kawatim chuka abatushna le welam kilo bili altim banaye abatina rusumosh wanyo rivahala ame mibazanyo mesheta pavo wanyo lo tuku fo binadam kontu mama pavo na ikali mlenge wa imunia mkalima nwachu imana kawatim chuma meifura gantunshe. Babonego wa milifu pia wa dalinacha na nzuani rivayo wa nsembehu rivayo wa mungu yode ya hana ya vili nakawa kati madame Zedoma ni mlege muni ya sikubali wami wali razumu mboshe marahaba be wali razumu mboshe marahaba nsembehu mana aljazaw al-ihsan illa al-ihsan jemo di kwanje yo amri ya mwezi na kasoma kushita live nje mele mtuma anambia mafatura mtoletwa waitoa itoa umwambie marahaba babo wasile oda anambia uitendeu amba marahaba haifu makubali marfu uaminifu mwana wani ajake na wazi. Na babozi marahaba za handa za ngusi mandiri ya le mtume mtukufuwe mweswa dhika. Hapa jena kama haya tato para utukufu na para mtu mtukufu ala almamuji mtukufu na ahli mtukufu na mtume mtukufu ajafanyazi na wazi. Babozi poshi ya marahaba inisembehu mwoshi la alaba na mtume wae. Be mwoshi le marahaba manatron wahan jazaw ihsan ila ihsan zinde zinkufu zense mbeu katra kosar botewe na wasiri sili vazema betalisi kopesha manakashiru li vasuja wa marfanyazu na katina kosani rekandita. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu amba wa mujo wa usoma barua sanjishwale li barua lo manveli shialo pasyo ka umlanji shialo si jisomo na mtijolo nilisoma nisitwe mezingu bana tsirongo amba ntsolekea na urekea arumu nitsembea. Nesmi ya mwezi kwa manemo rekea ikama kwa mwana wangina na imaba kunabwe mwunia mwani na mwani na mwani Bismillah mashallah kwezi watuku na kumi ya ni ambanjira kumi ya vanmadalu mango kula kwa ni mwantoni alo kwa
i barzangin karwan su sumai duwa manale o noka timshashu wa msifu bimunia bensano ngwe fongobi nimwambie le shemeji wangu maiswatifu amba mwizi kwa himba mtune ema mtuwe imitia wanchuwame wengi watsuwe nzapara mtu mshio demonia mgoi mwasifa za bunia lo tulivuwa pasu mwale kama wani na yu lo lipu wafu wa maisha ya mtu baba lo para mtu mme mtu mshe mtuli ilamba wewe ujua alwa kimi nga umenzi ya vili upare mtumshe amba wa mumprezantu ukonoa ya manwezi mwamba pia ita sata masa kwa yuhu mwanao manata pia za mtumshe ya mosla mtara ya hata nide jini ya wasumuna wala givingao na pindu wa mtumezi jini halweo piwa wendamia na malezia ya vili do zuri wali ya lalu de dila akami ya hii aje banada wa zokweli nisumia mashallah Bentu angenza na uvabili fwae. Zo kweli. Amba we mopashia, woka traki. Mabwe, ilini hida ya yala mbinguni, mizungu wa shushe nsembe huu, mionone nashi meju wangu swadi, wala afwa minku mwastana mwane kumwana.